Yesu apewe sifa. Mwangalie jirani yako, mwambie umependeza asubuhi ya leo kwa sababu ya kazi ya msalaba ambayo Yesu aliikamilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Mara tena namshukuru askofu, mchungaji Pendo na uongozi wa kanisa, na wewe mpendwa ambaye umenipa nafasi hii ya kusema nawe. Mungu akubariki na akutunze. Haleluya. Leo hii napenda nimalizie sehemu hii ya muhimu katika somo letu. Ni sehemu ya muhimu, tuko naangalia agano la damu. Tukaangalia maana ya agano, tukaangalia maana ya damu. Jana tukaangalia ile Kutoka 12:12. Mungu akaua wazaliwa wa kwanza wa mwanadamu na mnyama, hatimaye akaihukumu miungu ya Wamisri. Kwa neema tuliangalia ile miungu na tuliona jinsi Mungu alivyokuwa na hukumu. Basi kuna sehemu ya msingi ambayo ninapenda nikuache nayo siku ya leo, siku ya furaha ya kufufuka kwa Yesu. Lakini nataka nikurudisha hapo nyuma kidogo. Yamkini unaweza kuwa unajiuliza kwa nini Yesu msalaba wake uliwekwa mlimani, hakuwekwa bondeni, hakuwekwa sehemu tambarare. Kwa nini alisulubiwa tena nje ya mji alafu juu ya mlima? Ipo sababu. Hawakuchagua tu kwamba asulubiwe pale. Historia inazungumza lile eneo linaitwa Golgotha, maana yake fuvu la kichwa. Ina maana gani? Lile eneo lilitengwa mahususi kwa ajili ya kuwahukumu wahalifu. Kwa hivyo ilikuwa ni sehemu, tunaweza kusema ni machinjio ya wahalifu. Ndio maana wakaita fuvu la kichwa, kumaanisha kuna vichwa vingi pale vilioza. Fuvu hili lipatikana inaonyesha kichwa kilioza, pakaitwa fuvu la kichwa, lakini ilikuwa ni mlimani. Kwa nini Yesu alisulubiwa mlimani? Ningependa ndugu yangu asubuhi ya leo ukatoke na furaha ya kujua hilo, kwamba kwa nini Yesu hawakumpeleka bondeni? Kwa nini Yesu hakumpeleka katikati ya mji mzuri wenye majumba, lakini akapelekwa nje ya mji ili agano litimie, damu yake imwagike, na sio tu kwa mmoja, wote waone mahali pale kibibilia katika Kumbukumbu ya Torati. Hapo ndipo tutaenda kuona sababu ya kwa nini Yesu alisulubiwa Golgotha pale mlimani. Kwa nini aliinuliwa pale? Kumbukumbu ya Torati. Kumbukumbu ya Torati ni kitabu kizuri ambacho kinaweka kumbukumbu ya mambo ya kisheria ya kiimani. Kumbukumbu ya Torati sura ya 27, hapa mlango wa 27. Tasoma kuanzia ule mstari wa 10. Kumbukumbu ya Torati 27 kuanzia mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: basi isikize sauti ya Bwana Mungu wako, ufanye maagizo yake na amri zake nikuagizavyo leo. 11. Musa akawaagiza wale watu siku hiyo hiyo, akasema, hawa na wasimame juu ya mlima wa Gerizimu. Tunaanza kuzungumzia juu ya mlima. Hawa wasimame juu ya mlima Gerizimu kwa kuwabariki watu. Mkiisha vuka Yordani, Simeoni na Lawi na Yuda na Isakari na Yusufu na Benjamini, haya makabila, wakaambiwa wasimame juu ya mlima unaoitwa Gerizimu.
na kazi yao ama jukumu lao ama sababu ya wao kusimama kwenye ule mlima ilikuwa ni kutoa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtakapoingivuka Yordani, hawa wasimame kwenye huo mlima kusudi waachie baraka kwa watu ambao wameingia katika nchi ya ahadi. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 13 Biblia inasema na hawa na wasimame juu ya mlima wa Ebali kwa laana. Ruben, Gadi na Asheri na Zabuloni na Dani na Naftali. Kisha Walawi na wajibu wawaambie watu wote wa Israeli kwa sauti kuu. Hatutaendelea pale chini. Naomba ukajisomee hizo laana, lakini zipo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako usoni, mwambie unapendeza kwa sababu ya damu ya Yesu. Hiki kilikuwa ni kipindi ambacho Musa anakaribia kuondoka. Alipokuwa anakaribia kuondoka, Mungu akaweka jambo hili katika mafunuo ambayo sisi leo hii tunayaona. Akasema kutakuwa na milima miwili. Mlima mmoja unaitwa Gerizimu. Gerizimu utafanya kazi moja tu, kuhakikisha maisha ya watu wanabadilika kwa kubarikiwa. Mwambie mwenzako, kwa damu ya Yesu umebarikiwa. Alafu akasema kutakuwa na mlima mwingine unaitwa Ebali. Mlima Ebali ni mlima ambao unabeba laana, unawakilisha laana, tena uko hai. Kazi yake ni kuachia laana kwa kila mwanadamu. Kwanza hapa cha kushangaza ni kwamba, mimi nasema cha kushangaza, Mungu anazungumzia watu ambao amewakomboa. Anasema kutakuwa na milima miwili. Hapa ni uchaguzi wa kwamba unachagua kusikia kutoka kwenye mlima upi, unachagua kupokea ya mlima upi. Je, ni Gerizimu ama ni Ebali? Akawaambia haya makabila na Yuda yuko ndani, kazi yao itakuwa ni kubariki. Hawa wengine wa mlima Ebali kazi yao ni kulaani. Nataka niseme hivi, Shetani akafikiria ana hekima sana, akatanguliza sura mbaya kwenye mlima wa kubariki. Golgotha pale Calvary hapakuwa mahali pa kulaani, ulikuwa ni mlima wa kuachia baraka. Lakini Shetani akaiba, kama alivyomwijia Yesu katika zile siku za mfungo wake. Anamwambia, yani unajua sitaki mengi sana kwako, mimi nataka tu yani ukunje tu ili goti unisujudie, alafu unaona hivi vyote hivi nitakupa wewe. Mwizi. Sasa Golgotha ukawa ni miongoni mwa mlima uliokuwa na historia mbaya, lakini asili yake ulikuwa ni mlima wa kuachia baraka. Na Mungu toka mbinguni akaangalia, hapakuwa na mlima wa baraka. Kila mlima ulioonekana ulikuwa ni wa laana tu. Alaaniwe huyu ambaye ametoka kwenye ukoo huu, alaaniwe huyu ambaye amefanya hivi, alaaniwe huyu apotee. Miaka ilipita, ni laana, hakuna mlima wa baraka, mpaka ufunuo ulipokuja. Mungu akitimiza neno lake kasema, lazima Gerizimu irudi mahali ilipo. Imegeuzwa kuitwa fuvu la kichwa, lakini Gerizimu lazima irudi. Watu wabarikiwe, vijana wabarikiwe, akina mama wabarikiwe, wazee wabarikiwe, watu watawala wabarikiwe. Gerizimu inarudishwa kipindi cha Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Yesu libarikiwe. Yesu akakamatwa. Alipokamatwa
na yale yote aliyopitia, hatimaye wakampeleka kwenye mlima. Kwa jina lao uliitwa Golgotha, lakini kwa jina la kimungu aliuita ni Gerizimu. Ulizikwa, jina hilo lilizikwa na historia ya uchafu wa mwanadamu, yani dhambi ya mwanadamu, lakini Yesu akafufua. Ndio maana Paulo anaandika, anasema Adamu wa kwanza alileta mauti, lakini Adamu wa pili analeta uzima. Adamu wa kwanza alileta mauti wapi? Alileta mauti kwenye mlima Gerizimu. Lakini Adamu wa pili, Yesu Kristo, analeta uhai, analeta uzima kwenye huo mlima Gerizimu. Na Yesu ainuliwe mchana wa leo. Nasema Yesu ainuliwe mchana wa leo. Nasema Yesu ainuliwe mchana wa leo. Watu wakajiandaa, watu wakauendea mlima huo wa pale Golgotha, wengi wakiwa wameinama, hakuna matumaini. Walizoea kubeba mifupa, walizoea kupoteza kumbukumbu za watu walipokuwa wanaelekea ule mlima, lakini siku hii ule mlima ukageuka kuwa mlima wa kumbukumbu mpya. Hata leo hii tunapoizungumza Golgotha, mimi sizungumzi kwa huzuni, mimi sizungumzi kwa masikitiko, maana pale ndipo Kristo alibadilisha na kurudisha jina la mlima ambao Mungu alikuwa ameweka, mlima wa baraka, mlima wa uponyaji, mlima wa kufunguliwa, mlima wa kupatanishwa na Mungu, mlima wa ushirika na Mungu, mlima wa kumpendezesha mtu, mlima wa kumrudisha mtu katika nafasi yake, mlima wa kurudisha mamlaka ya mwanadamu, mlima wa kurudisha taji ya utukufu wa mwanadamu, mlima wa kurudisha jina ambalo Mungu alikupa katika Mwanzo 6, ya kwamba alipoumba akasema, huyu anafanana na mimi, mdomo wake kama wangu, miguu yake kama yangu, masikio yake kama yangu. Gerizimu Yesu anairudisha, anasema mwanadamu wa asili ambaye ametokana na Mungu hapa lazima aonekane. Paliitwa ni fuvu la kichwa, paliitwa ni mahali pa kuuawa, lakini jina la Bwana Yesu libarikiwe. Alipofika mahali pale, hana nguo za kupendeza, hakuwa na mwili ambao unavutia. Niliwaambia siku ya kwanza, waliutafuta kila mshipa wa Yesu, hakikisha wameuchana uachilie damu. Alifika pale mwenyewe amechoka, hakuwa na uwezo wa kubeba msalaba, hakuwa na uwezo wa kusimama mwenyewe, alitembea kwa uzito, lakini alikuwa anaenda kushughulikia ebali ambayo ilikuwa inafunga maisha yetu. Yesu anafika pale, hana mwingine. Nilikuwa juzi naangalia na wajukuu wetu filamu hii The Passion of Christ, wakawa wanaangalia. Ilipofika mahali Yesu anavuliwa nguo, hawakuogopa. Ilipofika mahali Yesu anawekwa aanze kucharazwa ile mijeredi, hawakutishika. Na mimi nilikuwa naangalia nyuso zao tu, ni wajukuu wadogo tu, ninawaangalia vizuri, ninawatazama. Nikawaambia, mlikuwa mnataka niwekee Moana. Moana ni moja ya filamu vya watoto. Nikamwambia, leo siwawekei Moana, leo ninawawekea Yesu ambaye alikufa kwa ajili yetu. Kwa hivyo walipompeleka, alipofika pale wakaanza kupiga mjeledi wa kwanza, sikumwona mjukuu yoyote ameshtuka. Lakini kadri dakika zilivyokuwa zinapita, mwili wa Yesu kaanza kubadilika. Unaanza kuona nyama, majeraha, wakipiga mjeledi, wakivuta namna hii, inanyofua nyama. Nini walikuwa wanatafuta? Mshipa wowote ambao ulikuwa na damu inayotabiri baraka, inayonena mema, iachiliwe pale Gerizimu. Leo tuweze kushangilia, leo tuweze kumhimidi Bwana, leo tuweze kuimba, leo tuweze kuomba, leo tuzitangaze fadhili za Yesu. Nikawaangalia wajukuu wangu wananiangalia, ghafla nikaanza kuona machozi. Kale kadogo ka miaka 3 kaniambia, babu, zima wamemuumiza sana. Nikadogo nasema, babu, zima wamemuumiza sana. Nikamwambia, angalia vizuri, bado haijaisha, nataka uangalie mpaka mwisho. Akaangalia mpaka mwisho. Hatimaye Yesu amepigwa vya
kutosha, ndio anapelekwa ule mlima Golgotha ambao ulikuwa ndio mwisho fainali pale. Yesu analetwa njiani, ametoka amebeba msalaba, akashindwa, akamkamata Mwafrika kutoka Krene, akamsaidia Yesu msalaba. Kale kajuka kaniambia, babu, kwa hivyo amemsaidia Yesu hata teswa. Nikamwambia subiri mpaka filamu iishe, mimi sijui nini kitaendelea. Kweli sio kwamba sijui, nilitaka tufike mwisho na huyo mjukuu aone Yesu anabadilisha Ebali na kurudi jina lake linaloitwa Gerizimu katika kabila la Yuda. Huyu Yesu ndipo alipotokea, alipokuja katika ule ukoo, na walisema hawa kazi yao ni kubariki, hawa kazi yao ni kubariki. Hawakuwa Lawi, lakini kazi yao waliwekwa kwenye mlima wa Gerizimu, kubariki tu. Yesu nikamwangalia, anafika pale, wakaona wale watoto, wakaona ile msalaba limewekwa likatandikwa chini, alafu kale kadogo kaniza, babu, wanataka kufanyia nini huo msalaba? Nikamwambia sijui. Ghafla huyo Yesu ambaye alikuwa amepigwa, ameharibiwa kila mahali, wakaenda wakamlaza. Walipomlaza wakampiga msumari mrefu jamani, mwingine ukapigwa upande huu, na walikuwa wanaonyesha mikono yake sababu amepigwa sana mpaka ile mishipa ni kama inakosa, yani kama imekankamaa, imekauka. Kwa hivyo mkono mwingine ilibidi wafunge kamba, alafu wauvute kwa nguvu ili uweze kunyoka, wagonge msumari. Kale kajukuka kalia, kaniambia, babu, sitaki kuona. Nikamwambia hivi ndivyo Yesu alikufa kwa ajili ya makosa yetu. Alikufa ili tuweze kupata uzima, alikufa ili tuweze kupata tumaini, alikufa ili tuweze kuinuliwa, alikufa ili tuweze kupata msamaha wa dhambi. Kakaangalia Yesu amemaliza kupigwa misumari, alafu akainuliwa. Alipoinuliwa juu ya ule mlima, alipokuwa pale juu amenyamaza, muda ukaenda, anashughulikia Mungu ambaye amekuwa akitawala dunia, Mungu jua. Akasema imefika saa ambayo lazima atabadilisha majira, badala ya mchana kutakuwa na giza, alafu yeye ndio anayeamua. Biblia inasema akiwa msalabani pale, ilipofika saa 6 mchana, saa 6 sio saa 9, Biblia inasema giza likafumba macho. Hii ni lugha yangu kwamba likafumba macho, inamaanisha ghafla saa 6 mchana giza likaanza kuingia, giza likaingia kwa masaa 3 pale Gerizimu. Mabadilishano ya majina yanaanza kupitishwa. Gerizimu inarudi mahali pake na Ebali inaondolewa. Ilipofika saa 9, Biblia inasema akapaza sauti yake, Eloi Eloi lama sabakitani. Maana yake nini? Mungu wangu umeniacha. Lakini ukiendelea hapo mwisho, Yohana anaandika akasema ya kwamba akatamka neno la mwisho, akasema ni mwisho wa Ebali, ni mwisho wa Ebali. Akasema, Baba, yote ulionituma kumbariki mzee, kumbariki kijana, kumfungua mama, kumfungua mtoto, kuinua, kumpa afya yote, Bwana ninayakamilisha. Biblia inasema akaitoa roho yake. Tunasoma Biblia Golgotha, lakini hii si Golgotha. Hapa ni mahali panaitwa Gerizimu, mlima wa baraka. Haleluya! Yesu yuko pale. Biblia inasema kwa kadesturi wale wahalifu lazima wavunjwe mifupa ya miguu. Wakamvunja mfupa mwizi wa kwanza, yule mhalifu wa kwanza, wakaenda wakavunja. Walipokuja kufika kwa Yesu, wakamwangalia, tayari ameondoka, huyu ameshakufa. Kwa hiyo hatuna haja kufanya nini ya kumvunja mifupa. Na ukumbuke Pasaka ya wana wa Israeli ya kondoo, waliambiwa msivunje mfupa wowote. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu kama Pasaka wetu, ilipofika mahali pale, ilionekana ni desturi avunje mfupa, lakini hawakuweza kuvunja mfupa. Nini waliangalia? Walipofika wakamwangalia, wakaona huyu ameshaondoka, na kwa sababu ameshaondoka, basi kuna kitu cha kufanya. Wakasogea mlinzi, askari mmoja
akamwangalia akasema, hapana, ili tuthibitishe amekufa, lazima tuhakikishe mahali moyo upo ama roho yake mahali ilipo, vyovyote vile. Akaenda na mkuki, kumbe alikuwa anajua siri. Hakuna mahali popote ambapo mtu anakufaga tu pasipopima mapigo ya moyo. Yani kusema tu amekufa, hata unakuta kabisa kichwa hakipo, unaona watu wanagusa, sema bado moyo unadunda. Akaenda kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu akaangalia ubavuni. Hapo ubavuni bado palikuwa na hazina. Hapo ubavuni mwake bado palikuwa na kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Agano litoke katika moyo wake. Akaangalia ule moyo, akasema huu moyo haurudi kwenye kaburi ukiwa na hazina hii damu. Akachoma mkuki kwenye ubavu wa Yesu. Yesu hakutikisa kichwa, maana alikuwa ameshaitoa roho yake, lakini Biblia inasema maji na damu vikatoka kwenye ubavu wake vikachuruzika. Historia inazungumza fupi kwamba askari aliyemchoma ule mkuki alikuwa na tatizo la jicho, na maji yale yalipomdondokea kwenye macho akaona vizuri. Akashangaa, ni nini leo Golgotha, badala ya kumaliza mhalifu, Golgotha hapa imegeuka baraka kwangu. Baadaye nilikuja nikiwa na jicho bovu, lakini nimefunguliwa. Biblia inasema kwa askari wa Kirumi ilikuwa ni kosa kupiga saluti kwa mhalifu, lakini askari wa Kirumi akasimama akasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Leo hii ninamsaidia, maana aliteleza kidogo wakati amefurahi sana, lakini tamko lingekuwa hakika huyu ni mwana wa Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe. Tuna mlima leo hii ambao unaweza kutabiria baraka. Najua kuna milima nyuma imekuwa ikisema tu, yani unajiangalia ni kwenda na kujikwaa tu, ni kwenda na kujikwaa. Nimesema utazisoma hizi laana hapo, nasema utalaaniwa utakapofanya hivi, ukiingia na kutoka utalaaniwa, ukifanya 1 2 3. Lakini huu mlima haukuja na laana, huu mlima ulikuja na baraka. Na katika hiyo Kumbukumbu la Torati 28 naanza na kusema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake Mungu wako, atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo. Jina la Bwana libarikiwe. Gerizim inaanza kuzungumza. Utabarikiwa. Mwambie mwenzako unabarikiwa. Sio utabarikiwa, mwambie unabarikiwa. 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 Mwambie mwenzako unabarikiwa. Sio utabarikiwa, ni mchakato ambao unaendelea sasa hivi. Wewe kukaa tu kwenye hicho kiti ni kwamba tayari ni ishara ya kubarikiwa. Siku ya leo nilipokuwa nakuja, nifika mahali nikamwangalia mzee mmoja mkubwa, kwa umri mkubwa sana, lakini amechakaa, alafu ni mchafu. Kibaya zaidi amelewa. Saa 3 hata kusimama wanamsaidia. Nilimwangalia namna hii, nimekaa kwenye kiti changu, nikamwangalia namna hii, nikamuuliza, Bwana, hivi mimi na huyu mzee tuna tofauti gani? Kaniambia, umeisikia sauti yangu ya kwamba damu ya mwanangu inaweza kukuosha, na baraka hizo ndio hizi zinakufanya uwe ulivyo. Nataka nikwambie, kwa kuisikia sauti ya Mungu kwa bidii na kumpa maisha yako, hauishi chini ya mlima Ebali. Zipo laana, lakini wewe uko salama. Mwambie mwenzako uko salama. Uko salama. Sema wewe uko salama. Sema mimi niko salama. Yanazungumzwa, lakini wanasema niko salama. Naomba waimbaji waje. Praise team, tanisaidia tuimbe wimbo huu. Nashukuru. Nyosha tena mkono wako, sema niko salama. Mwambie niko salama.
Sema ebali haipo. Ebali haipo. Sema ebali haipo. Maneno yake hanigusi, maneno yake hayatanipata, hayapati kazi mikono yangu, hayapati familia yangu, hayapati maisha yangu, wala siku yangu moja hayataigusa.